very soon huku naona wameinua viatu juu. Very soon Virginia will get a TV. This is Virginia, mother of 12. And I'm happy to be here. Niko Abrera Children's Home right now. And as you can see, it is raining. Na watoto wetu, they need you. They need you to badal. They need you. This is Abrera where I always tell you, muakubuke, tununue food, wakure, diwao. And na unaona nimefika tu hapa kukaanza kunyesha. And Virginia Wangare TV, au watoto wako na shida. Tukiangalia hii nyumba, unaona hata si ati imeinuliwa na mawe. Hiyo mabati imeguza chini kabisa. Na hii maji ikianza kunyesha inaenda inaingia ndani. So Virginia Wangare TV. And very soon huku naona wameinua viatu juu. Very soon Virginia Wangare TV wanakuwa na harabe. So that tukaweza kujengea hawa watoto, as you can see. That hapa ndio wako na huku kunanyesha. Na kunanyesha. And as you can see, hata nyumba ndani kunanyesha. Sinaona, kunanyesha kunyesha. Kwa hivyo, I'm happy requesting you, Virginia Wangare TV. Thank you for them that have given me this deed. Nimenunua na nikareka. And na nikafikisha. So Virginia Wangare TV, they need you. They need you. Nimefika hapa kukaanza kunyesha. So that watoto wakue na mahali pazuri wanaweza enda wakae shimu. Da August watakuwa na mega harabe yenye watakuwa wanataka wakununua hii wacha na kujengea hawa watoto. Tafadhali ukiwa mahali wewe yuko ikaweza kukuguza da, na hiyo wakati tutakuwa tunawajengea ama watakuwa na harabe, ujitokeze na bao yako, bao bibi. Hata wenye wangetaka kufikia kumwaga materials, tunahitaji hizo materials. Wenye wako na mawe, wenye wako na mchanga, wenye wako na simiti, na wenye wanasikana kununua hii uwanja, tafadhali tujengee hawa watoto mahali pazuri, na tuwatoe kwa maji, kwa mvua, as you can see. That kunanyesha, ile unasikia kunanyesha, kunyesha. Kwa hivyo, Virginia Wangare TV, I'm happy requesting you. Tuodoe hawa watoto kwa baridi. Na tiko tunajua, kuna watu Mungu anakuaga amewabariki kabisa. Can you remember Abrera Children's Home?